orikasere karemaluya rekase. Haleluya, Bwana wa majeshi. Haleluya, Yesu Kristo ni wa Nazareti. Haleluya, pase karepae. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ni wa Nazareti. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ni wa Nazareti. Tumaini langu nyote mko salama katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ni mtumishi Enoki, msemaji wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo ni wa Nazareti. Kwa siku ya leo nimekuja na somo nzuri atakayejenga watu, kama jinsi nilivyosema kwamba mwaka huu nitajitahidi. Mwaka huu ni kuenda na Bwana. Mwaka huu ni kutembea na Mungu. Mwaka huu si kufuata watu. Mwaka huu si kutegemea watu. Mwaka huu si kuangalia nyuma. Mwaka huu si kulazimishwa. Huu mwaka ni kuchukua maamuzi ya kufanyia Bwana kazi katika roho na kweli, kwa bidii na kwa nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wengi huwa wanasema kwamba nipatie muda mwingine, mwaka kesho, mwezi kesho, wiki kesho au kesho. Utakuta kesho yake itafika, wiki inafika, mwezi inafika, mwaka inapita, lakini utakuta bado angaliki pale pale, maamuzi hakuna maamuzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi kwa siku leo tutaenda ongelea kuhusu amri kuu 2 za Bwana wetu Yesu Kristo. Amri kuu za Mungu tutaenda kuziongelea kwa siku leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi wanazani ya kwamba kuna vitu vingi ndani ya Mungu. Kuna wengine wanazana kumtumikia Bwana ni vigumu. Ndiyo, ni vigumu. Kweli ni vigumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu inatubidi sisi tutembee na imani bila kuona vitu, bila kuona mambo ya Bwana. Bwana asifiwe. Lakini utakuta ibilisi yeye huwa anakuja na vitu vya ulimwengu wa mwili, na akikuja na vitu vya ulimwengu wa mwili, utakuta hivi vitu tutakuwa na vitamani sana. Hivi vitu tutakuwa tunavipenda sana. Hivi vitu tutakuwa tunaviwekea imani sana, kwamba nina imani kubwa mwaka wote mzima nikifanya kazi, mwaka kesho nitakuwa na gari nzuri, mwaka kesho nitakuwa na nyumba mzuri, mwaka kesho ninaweza hata nikaoa mke mzuri. Lakini ikifika kwenye sehemu ya Bwana, utakuta hiyo imani ya kimungu ndani mwetu inapunguka sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi utakuta ni vigumu kwao kuamini mambo ya kimungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naona kamera inaweza sumbua, ila naamini itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Kasepre. Na ndio maana kwa siku leo tutaenda kuongelea amri 2 kuu za Mungu aliyetupa. Na mtu yote asije akawadanganya kwamba kuna zingine amri. Kuna amri 2, na hizi amri 2 zinakamilika ndani ya Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiongelea hizo amri 2 kuu za Bwana ni nini? Hizo amri kuu 2 za Bwana ni kumpenda Bwana Mungu na kupenda jirani yako. Na ndio maana katika somo iliyopita, somo 2 au somo 3 iliyopita, nilisema kwamba nitakuja kufundisha kuhusu amri 2 za Mungu. Na watu utakuta wengi huwa wanafeli. Kuna wengine wanachukua kumpenda Mungu, na huko wengine wanachukia wanadamu. Yaani utakuta mtu mwingine anampenda Mungu, akisha huko anachukia ndugu yake, na huko kuna mtu mwingine anapenda ndugu yake, lakini kwenye mambo ya Mungu hana hemo. Lakini kumpenda Mungu hana hemo. Lakini Bwana ametuhimiza nini? Bwana ametuambia tupende Mungu na tumpende jirani yako. Na upende nani? Na upende jirani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka tufungue katika kitabu cha Mathayo 22:36. Maandiko matakatifu asema kwamba
mwalimu, ni amri ipi katika sheria iliyo kuu kuliko zote? Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Yani inakubidi umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba chanzo cha maarifa ni nini? Ni kumcha Bwana Mungu. Na ukimwamini Mungu na ukimpenda Mungu, yani hautakuwa na mashaka ukifa kama utaenda wapi. Utakuwa na uhakika ya kwamba kweli nikifa leo nitaenda kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Sasa twende kwa makini hiyo amri ya kwanza, kwa sababu tunakuja kuona kwamba ukimpenda Mungu wako kwa moyo wako wote mzima, hawezi ukawa na miungu mingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapenda Mungu wako, na kwa sababu ndani ya amri ya kumpenda Mungu wako kuna usiabudu miungu mingine. Oh yes. Na ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, utakuwa mkweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya kumpenda Mungu kuna ukweli, wala hakuna udanganyifu wala uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukimpenda Mungu, yani hawezi ukachukua mambo ya kigizagiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari Roho Mtakatifu, nguvu za Bwana, yeye Roho wa Bwana tayari anatosha ndani mwako. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tayari anafanya nini? Tayari anatosha. Na ukimpenda Mungu, ndugu yangu katika Kristo, hauwezi ukakuwa mshirika wa Ibilisi na wakati huku unampenda Mungu. Kwa mfano mke na mume. Mke mwaminifu akimpenda bwana wake, yani utakuta apendaki kukua karibu na wanaume wengine, na hawezi akajifungua kwa wanaume wengine, na hawezi hata kufanya nini? Kumdanganya mume wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mume wake yeye anamwamini, mume wake yeye anamfanya nini? Anamwamini na anafuata na anafuata maagizo zake. Jina la Bwana Yesu Kristo lihimidiwe. Na ukimpenda Mungu, hawezi ukafuata mambo ya kigizagiza au mambo ya ulimwengu. Kupenda kusengenya, kupenda kuleta mashuhuda ya uongo, kupenda mambo ya ulimwengu, kupenda kuvana kama watu wa ulimwengu, kupenda kusuka nywele, kupenda kuvaa mavazi ya ukahaba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukimpenda Mungu, utashika maagizo zake na utamfuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu unampenda katika roho yako yote na akili zako zote na nguvu zako zote. Kwa mfano mwanamke akipenda wanaume, utakuta mwanamke akuaki na break. Mnaweza ukamwambia huyu mwanaume si mzuri, mwanaume hapana akufai, lakini mwanamke akipenda tu na akingangania na akipenda tu, ataendelea kungangania kwa huyo mwanaume. Hata kama watu wamuofa, hata kama watu walete wanaume wengine, utakuta mwanamke atawakataa hao wote, atakubali yule mwanaume yeye alimchagua kwa moyo wake wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi akaenda siku moja
bila kumwaza. Awezi akaenda masiku au masaa bila kumwangalia au bila kumjua au bila kusikiliza nini? Kusikiliza sauti yake. Na ndo inatubidi si pia tuwe hivyo kwa Bwana. Yaani Mungu ni kama bwana wetu, na ndio maana anajiita yeye kuwa bwana harusi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa lake ni bibi harusi. Wewe nani? Ni bibi harusi. Na ndio utakuta kwamba wakati Mungu alipokuwa anaongea na wana wa Israeli katika agano kali, utakuta Bwana alikuwa anaongea kama mafumbo ya kwamba mama yake amefanya nini, ya kwamba mke ameacha mmewe. Yaani Israeli ilikuwa kama mke kwa Bwana, na Bwana alikuwa bwana wao. Tuendelee. Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na ndio maana nakwambia ni katika Kristo hauruhusiwi kupenda vitu vingine sana kuliko Mungu. Hawezi ukapenda utajiri sana kuliko Mungu. Ni lazima moyo wako wewe impende Mungu kwa moyo wako wote, yani for 100%. Hakuna kupatia Mungu nusu. Hata katika kazi yako, yani inakubidi umpende Mungu kuliko hata kazi yako. Hata mume wako inakubidi umpende Mungu sana kuliko nani? Kuliko mume. Hata pia kwa wanawake, ndugu katika Kristo, inakubidi wewe ukampende Mungu sana kuliko mke, kuliko watoto, kuliko fedha, kuliko wazazi. Lakini inatubidi pia tuwaheshimu. Lakini katika njia ya kiungu inatubidi sisi tumpende Mungu, yani tuwe tunamweka Mungu kwa kila jambo yeye wa kwanza. Awe tunamjulisha kila kitu, tunamjulisha kila siku, tunachukua muda wetu na sisi na Bwana majeshi. Yesu akamjibu, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyokuu, tena ya kwanza. Tena ya nini? Tena ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukimpenda Mungu hautakuwa na ongeongea kama mpumbavu. Ukimpenda Mungu hautaongeongea tu kwa maneno, bali utakuwa pia unaonesha. Haleluya, hosepre. Kama jinsi nilivyosema, wakati mwanamke anapopenda mwanaume, hata sema atakupata nampenda, ataonesha kwa vitendo. Yaani utakuta kila saa anapenda kukuwa karibu na mchumba na mmewe. 24 hours anapenda kukuwa karibu na mmewe. Na pia mwanaume hivyo hivyo, akipenda mke wake, utakuta mwanaume atapenda tu kuwa karibu na mkewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani unampenda kweli Mungu, unakuwa mwaminifu, uko mwaminifu mbele za Bwana, una hofu ya Mungu. Ndio maana kicho hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio maana ya kicho. Yaani utajitoa kwake kwa kila namna, utajitoa na utaishi katika maisha ya kweli, si kama maisha ya kuigiza. Kama watu wa Kristo unakuta leo wanajidai kwamba wanampenda Mungu, lakini ukiwaona katika matendo yao, kumbe wanafanya nini? Kumbe wanamkana. Hapo bado tungali katika amri ya kwanza, kumpenda Bwana Mungu wako. Amri ya pili bado hatujaingia. Bwana yetu Yesu Kristo hasifiwe. Ukimpenda Mungu, yani utapenda sana kukua karibu yake. Utapenda sana kumjua kwa undani sana. Utapenda sana kushika amri zake na maagizo yake. Hata kuna mengine maneno atakwambia itakuwa vigumu kwako kuelewa, lakini kwa sababu una imani na kwa sababu unamwamini na kwa sababu wewe ni mwaminifu kwake, basi utamwamini tu.
Kuna zingine kama mfano, nitaleta mfano mingi. Kuna zingine hata maneno za wame wakiwaambia wake, utakuta wanawake mara nyingi inakuwa vigumu kwao kuelewa, lakini kuna kuja kipindi sasa watakuja kuelewa wakati mwanaume wakati vision ya mwanaume imefanya nini, imekamilika. Na ndio hivyo pia na Bwana anaweza akakwambia kitu, Bwana anaweza akakupatia maneno magumu, lakini kwa sisi ni kama wanawake, watoto wadogo, kwa sisi ni kama wanawake kwake. Ndio utakuta kwamba sisi sometimes tunakuwa pia kelele kwake. Lakini kuna zingine vitu Mungu atatwambia, lakini ni vigumu kwetu sisi kuamini, lakini inatubidi tufanye nini? Inatubidi tuwe waaminifu na kutembea tu na kuamini kwamba kwa kila jambo vitawezekana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa moyo wote, kumpenda Mungu kwa moyo wote. Yaani unampa Mungu nafasi ya kila jambo, unampa nafasi yake. Yaani hawezi ukasahau siku yake. 24 hours unasikia woga ya kufanya nini, ya kumtenda dhambi. Yaani unapenda tu kumpendeza tu Bwana wako, Mungu wako, unapenda tu. Hata pia mwanamke hivyo. Utakuta mwanamke atapenda tu kufanya nini, kumpendeza mume wake. Kwa sababu gani? Ana upendo, anampenda sana. Kila kitu mwanamume akisema anakifanya. Kila kitu mwanamume akisema anakifanya na anakitii. Ingawa kuna kingine kipindi inakuwa vigumu kwa wao kutii, na ndio sisi tumechukua ile nafasi ya kuwa kama wanawake mbele za Bwana. Mungu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Kristo asifiwe. Ukimpenda Bwana wetu Yesu Kristo, na ukisema kweli na tukikiri kweli kwamba sisi tunampenda, basi tutafanana kama watoto wake. Lakini wengi hawafanani na Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi wanakuja kufanana na Ibilisi. Na ndio utakuta kuna madini nyingi na kuna watu wanajitokeza kwamba wanasema kwamba sisi ni Wakristo, lakini ukiwaona katika mwenendo yao, ukiwaona katika vitendo vyao, heo bado wanamkana Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukimpenda Mungu hawezi ukasema uongo. Hapa hawezi ukatudanganya, hawezi ukasema uongo. Ukimpenda Mungu hawezi ukazini. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Utachukia hayo mambo na utafuata masharti ya Bwana wako anayekupatia. Twende kwa mfano leo. Leo tutaongea kwa mfano. Kwa mfano mzuri, wakati mwanaume anapooa, analeta mkewe ndani ya nyumba, atampatia masharti. Na akisema kwamba eti humu ndani sitaki mwanaume yote awe anaingia kama sina nyumbani, maneno ya mwanaume, mwanamke atachukua. Hata kama kwa nani, hata mwanaume gani akipiga hodi, mwanamke atasema kwamba eti mume wangu ana nyumbani, so siwezi nikakuingiza nyumbani. Na kama mwanaume akisema kwamba leo sitaki uwe unafuata na marafiki, itabia ina uyache, mwanamke atafanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa kumpendeza mume wake. Haleluya. Haleluya. Bwana akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa akili zako zote. Ila je, wewe unampenda Mungu kwa moyo wako yote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote? Kwa sababu je, unaenda kwa 24 hours unamtafakari? Je, Mungu yeye wa kwanza unampenda kweli kwa moyo na kwa katika roho kweli unampenda kweli? Ndio swali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma 38 nasema kwamba hii ndiyo amri iliyokuu, tena ni ya kwanza, nayo ya pili ni kama hiyo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
amri hizi mbili ndizo msingi wa sheria na manabii. Nayo ya pili ni kama hiyo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili ndizo msingi ya sheria na manabii. Yani inasema kwamba ukimpenda Mungu hawezi ukamchukia ndugu yako, na ukipenda ndugu yako hawezi ukamwonea wivu. Na ukimpenda Mungu hawezi ukachukia ndugu yako. Wengi wanachukia na heo kwa heo. Wakristo wengi wanadai kwamba heo wana upendo wa Kristo, kumbe ni upagani, hakuna chochote. Hakuna kabisa. Utakuta mafarikano ni kwa Wakristo na kwa Wakristo. Mabishi, chuki ni kwa Wakristo na kwa Wakristo. Na ndani ya mafamilia pia kuna machuki ndani mwao. Na ndio utakuta kwamba shetani amefanya nini? Amepanda ile chuki ndani ya mioyo za watu. Na ndio utakuta kwamba mtu kweli atakuwa anaenda kanisani, lakini akirudi nyumbani utakuta atakuwa anaongelea mwenzake vibaya sana, vikali. Utakuta malaana zinatoka. Utakuta anasema kwamba hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, anatukana familia yako yote. Na kuna wengine mpaka waenda kwa waganga ili wakuroge. Je, hiyo ni kweli? Hiyo kweli ni upendo? Jibu ni la hasha. Huo si upendo, huo ni unafiki. Na ndani ya upendo na ndani ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako, wewe hauwezi ukapenda ujiumize. Sasa kama wewe hautapenda kujumiza, kwa nini unapenda kuumiza wenzako? Haleluya, herika, haleluya, serika deka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Glory, glory. Glory, glory. Glory, glory. Glory, glory. Glory, glory. Ukimpenda jirani yako, hauwezi ukatoa mashuhuda ya uongo. Hauwezi ukatoa maneno ya uongo dhidi yake. Wala hauwezi ukamdanganya. Hauwezi ukamnyima chakula, au ukamnyima baraka, au ukamnyima mavazi. Ore pa sekare pa. Ore ga serebo. Haleluya, haleluya. Oh se prime. Haleluya. Haleluya. Oka elele elele. Haleluya, sepai. Haleluya, sekarimai. Haleluya. Ore se prike. Haleluya. Ukimpenda Mungu kweli, na kama sisi tunataka kwamba sisi ni Wakristo, sasa inaweza kuwaje sisi tena tunachukia watu wengine? Na ukipenda ndugu yako na ukimpenda nduguye, si lazima tu awe Mkristo. Hapo utakuwa unadanganya. Na ukimpenda mtu ni kumpenda bila masharti yoyote, bila kuona dini yake, bila kuona historia yake, bila kuona yeye nani. Unaweza ukampenda mtu lakini unachukia tabia zake. Hiyo tunaruhusiwa. Hata Yesu alikuwa anapenda Mafarisayo, lakini alikuwa anachukia matendo ya Mafarisayo. Haleluya. Ore kase. Ndio utakuta hata Yesu Bwana Mungu alikuwa Yesu Mungu anapenda wanadamu, lakini anachukia tabia ya wanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tabia ya wanadamu wanachukua ile mifano ya kuwa muasi, yani wanachukua matabia za ibilisi kuliko kuchukua tabia zake Mungu wa majeshi. Hawezi sifiwe. Yani unapenda mtu bila kuona kabila yake.
bila kujali na hali yake, bila kujali na kabila, bila kujali na hali, bila kujali yeye ni nani. Yani unampenda kabisa kama jinsi unavyopenda wewe mwenyewe. Yani jinsi wewe unavyotunza, naye pia utamtunza hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wengine wa Kristo inakuwa vigumu kwao kusaidia Wakristo wengine, au hata watu wasioamini ni vigumu kwao kuwasaidia. Sasa Bwana mwenyewe anatuambia tupendane sisi kwa sisi. Je, itawote kwa Wakristo? Jibu ni hapana. Jibu ni kwetu sisi sote kwamba tupende watu wote, lakini pia tuchukie tabia zao. Kwa sababu haiwezekana kwamba mimi kama Mkristo kuja mpagani hapo nje aombe msaada akisha mimi inamkataa, au mimi nakataa kumsaidia, mimi nitakuwa mnafiki mmoja wa hali ya juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukimpenda ndugu yako, ndugu yangu, hawezi ukamwazia vibaya. Ukimpenda ndugu yako, hawezi ukamroga. Ukipenda watu, hawezi ukatoa ushuhuda ya uongo. Na ukipenda jirani yako, hawezi ukamtakia mabaya juu ya maisha yake. Na ukimpenda ndugu yako, utakuwa radhi kwa kumsamehe, utakuwa radhi kwa kutengeneza naye, utakuwa radhi wa kufanya nini? Wa kumsaidia kwa kila njia. Lakini ni Wakristo, ni wapagani, wote wanachukua tabia ya Ibilisi. Bado hawajajua maana ya upendo ni nini. Kuna upendo ya kindugu na kuna upendo wa kimungu. Haleluya, sipai. Kuna upendo ya kindugu na kuna upendo ya kimungu. Upendo ya kindugu na kwamba una ubaguzi, una upendeleo. Lakini tukiona upendo ya kimungu, utakuta ya kwamba tutapenda mtu bila ubaguzi, bila upendeleo yoyote. Na ndio utakuta kwamba wengine kwa mfano kwa Wabembe, utakuta Wabembe wanajipenda tu wao kwa wao. Kwa sababu ni wandugu. Lakini wakienda kwa watu wengine, utakuta huwa wanawachukia, huwa wanawasengenya, huwa wanawasema vibaya sana. Bwana wetu Yesu Kristo turehemu. Akisha utakuta kila siku ya Mungu wanakusanyika, na ndio maana huwa wanasema kwamba makanisa wa Bembe utakuta vyote vinajaa tu ni watu wa ndugu na wandugu, familia na familia ndio wanajaa. Hautawahi kuona mzungu ndani ya kanisa ya Wabembe. Lakini upendo wa kimungu unapenda, yani bila limits. Unapenda watu bila masharti. Unapenda watu bila ubaguzi, bila upendeleo. Yani mtu ni mtu, unamwonea huruma. Mtu ni mtu, unamsaidia. Mtu ni mtu, unafanya nini? Hoseka prima kareka sekarema harika. Unakuwa karibu naye, unaongea naye bila kuonea wivu, bila kumwonea wivu. Lakini utakuta Wakristo wana wivu. Na wengine ni vigumu hata kusamehe watu wengine. Ukikosea mtu ni vigumu kusamehe. Sasa kama ni vigumu kwetu kusamehe au kusameana, ni Mungu gani tunayembeba? Hauwezi ukampenda Mungu na huko hautimizi masharti ya Bwana, hautimizi amri nyingine ya pili ya Bwana. Ni lazima ukimpenda Mungu, ni lazima utatii amri ya pili, yani kumpenda jirani yako bila masharti, bila upendeleo, bila ubaguzi. Na ukimpenda Mungu, utakuwa radhi wa kusamehe ndugu yako makosa yake.
Na ukimpenda ndio Mungu, na utakuwa radhi wa kufanya nini? Hautaona wivu. Hautaona wivu ndani ya jua watu wengine. Hautakuwa na ile wivu. Hata chuki mwenyewe hautakuwa na chuki. Tukisema kwamba tunampenda Mungu, na tukisema kwamba kweli sisi ni Wakristo, na basi tubebe ile upendo ya kimungu, wala si upendo ya kindugu, upendo ya kimungu. Oh, sepri. Kwa maana upendo ya kindugu ina limit yake, ina mwisho wake. Yaani upendo ya kindugu tutapendana sisi kwa sisi tu, lakini watu wengine hatawapenda. Kuna wengine wa African huwa wanachukia sana wazungu, huwa wanaongelea wazungu vibaya, malawama zao zote zinaenda kwa wazungu, hata kwamba wazungu wameharibu nchi yao. Lakini utakuta pia huwa wanakosea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni utakuta Waafrika wenyewe waliwasaidia wazungu wenyewe kufanya ni kuharibu Afrika. Hore koko se karemai. Haleluya. Lakini tena hawa watu ndio mnawachukia. Hawa wazungu ndio mnawachukia. Na huko ndio mko wapi huko? Katika nchi zao. Tena wanawasaidia. Tena wanawapatia maji. Wanawapatia nyumba. Wanawasaidia kutoka vitani ili muje tu huko. Lakini nyinyi mnaendelea kuwasengenya na kuwachukia. Haleluya. Ore kasipai. Haleluya. Se prime. Haleluya. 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 Ukimpenda Mungu hauwezi ukachukia ndugu yako. Ukimpenda Mungu utapenda jirani yako kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Jinsi wewe mwenyewe unajua kwamba hauwezi ukaenda siku 2 siku moja bila kukula, bas na jirani yako hivyo utamsaidia, utampa chakula. Kuna wengine Mungu aliwaumba wao watajiri, na kuna wengine Mungu aliwaumba tu watakuwa maskini maisha yote mzima. Na ndio maana katika maandiko matakatifu Yesu akasema kwamba maskini watabaki kuwa nanyi daima, au inawabidi mkawachunge au mkawafanye mkawatunze. Na mtakuta kumbe kuna vitu vingine vya kula inatubidi sisi tuwapatie nani? Tuwapatie wa homeless. Kumbe inatubidi sisi pia tuwape mavazi pia ya kuvaa. Kwa sababu tukisema kwamba tuna ile imani, lakini kama hatuna matendo, itakuwa imani yetu itakuwa imekufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna matendo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kumpenda ndugu. Amri 2 tumezozipewa. Kama unasema kwamba nayo ya pili ni kama hiyo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi 2 ndizo msingi wa sheria na manabii. Yaani tukiashikilia haya mambo mawili tu, na basi ndo mafundisho yetu ya kila siku ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani yetu, nduguye. Ndo hizo amri 2 tu. Ndio utakuta kwamba Mungu alikuwa anambia kwamba Waisraeli waishi katika maisha ya haki, maisha ya upendo, maisha ya kupendana bila ugomvi, bila vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna wengine mnasema kwamba mtumishi, mbona unaleta andiko moja? Twende Warumi. Haleluya. Warumi 13. Niwaoneshe nyingine fasi. Warumi 13:8 nasema kwamba msiwe na deni kwa mtu yote, isipokuwa tu deni la kupendana. Ampendaye jirani yake amejitekelekeza sheria, yani ametimiza sheria. Maana amri hizi: usizini, usiue, usitamani, na nyingine zote zimo katika amri moja: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu haleluya, ukimpenda Mungu hauwezi ukazini, na ukimpenda Mungu hauwezi ukamwibia nduguye au jirani yako.
Ukimpenda Mungu na ukimpenda jirani yako, hawezi ukatamani vitu vyake, la hasha, kamwe. Na ukimpenda jirani yako, hawezi ukamlaani kila mara na mara. Ninakulaani, mimi natembea na mafuta yako. Wewe ni nani? Tulia, wewe si kitu. Tulia. Msiwe, maana amri hizi, usizini, usiue, usitamani, na nyingine zote zimo katika amri hii moja: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Basi upendo ni utimilifu wa sheria. Unasikia? 10, ampendaye jirani yake ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Yaani ukipenda jirani yako, hawezi ukamtendea vibaya, hawezi ukamwona vibaya, hawezi ukamsikilia wivu, hawezi kumroga, hawezi, la hasha, hawezi. You cannot. Hawezi resipa, hawezi kumwona mwenzako wivu, hawezi kukuwa na kiburi juu mwenzako, hawezi kujiona sana, hawezi. Na kukuwa na kiburi mbele za Bwana, hawezi kukuwa na hiyo kiburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa unanyenyekea kama mwanamke. Sisi ni bibi harusi, tunyenyekee chini ya Bwana, chini ya Bwana wetu harusi. Kanisa ni bibi harusi ya Mungu. Kanisa ni bibi harusi wa Bwana. Yaani tunyenyekee kama jinsi wanawake huwa wananyenyekea, huwa wanaheshimu waume zao. Nasi pia inatubidi tuwe tunanyenyekea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukimpenda Mungu, hautapenda mambo ya ugovi, mambo ya ushirika, ya mafarikano. Hautapenda kusengia watu wengine, lakini utakuta Wakristo wenyewe wanasengenyana eo kwa eo. Amri 2 kuu za Bwana: mpende Bwana Mungu wako na mpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda. Ni amri 2 hizi, na ndio zinatimia. Ndio hizi amri zote ukizishika, yani utakuwa unakamilisha kila kitu.